Hapa ndipo mtoto wa miaka 3 alipoteza maisha yake katika mikono ya kijana katili. Timothy Thuo, ambaye ni mshukiwa mkuu, anadaiwa kumlagai mtoto huyo kwa kumpa pipi kabla ya kumbaka na kumuua. Kisha aliweka mwili wake katika sanduku la nguo na kuutupa relini. Ninasikia kuna mtu alikuwa ameingia kwa hiyo plot yenye nilikuwa nampeleka. Mtu mwenye anakuanga rapist na anakuanga mwizi. Kama justice inaweza patikana, patikane tu haki ya mtoto itendeke. Wakazi waliojawa na ghadhabu walimfikisha mshukiwa huyo katika kituo cha polisi baada ya kumpa kichapo cha mbwa. Wanadai mshukiwa ana historia ya uhalifu. Kitu anafanyanga anashikwa anaachiliwa. Hiyo imekasirishwa mama wengi Dandora. Wanaharakati wa haki za kibinadamu katika eneo la Dandora wamedai kuwa visa vya ukatili wa kijinsia vimekithiri. Yaani watoto wadogo kabisa wanadhulumiwa na watoto wenzao. Tuko na cases kama hizo zinakujanga kwa ofisi yetu, tuko na cases mingi kabisa. Uchunguzi umeanzishwa huku mwili ukiwa unahifadhiwa katika hospitali ya Mama Lucy. Huku vita dhidi ya dhulma ya kijinsia ikiendelea, kutokea kwa visa kama hivi vya kinyama ni dhihirisho kuwa tuna safari ndefu kama jamii katika kuafikia lengo. Mombi wa Mbogo, Runinga ya K24, Dandora, Nairobi.